Siku moja wakati Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu alipokuwa khalifa, aliweza kujiwa na mashtaka ya baba ambaye alikuwa kila mara akimtuma mtoto wake, mtoto wake alikuwa anakataa kwenda. Hivyo basi mtoto yule alipojitetea, aliuliza kama kweli hana haki ya kuelimishwa. Naye basi Umar bin Al-Khattab alimuamrisha yule baba aweze kumuelimisha mtoto wake, naye mtoto aweze kumtii babake. Leo katika ukumbi wa Kiislamu tunazungumzia mada ya majukumu ya mzazi kwa mtoto. Na nakukaribisha kwa salamu tukufu ya Janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo matatu ambayo hubakia ijapokuwa amali za binadamu ama vitendo vyake vinaweza kuisha anapofariki. Na mojawapo ni kuwa na mtoto mwema ambaye anamswalia mzazi wake. Hebu tuingie katika mada yetu ya leo, tupokee mawaidha biidhnillahi ta'ala kutoka kwa Ustadha Sofia Abdullah. Alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sina budi kurudisha shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndio mpaji riziki na ndio mpaji afya na ndio sababu tunapumua saizi. Alhamdulillah. Naam, leo niko na mada muhimu sana ambayo kwamba inahusu wazazi kwa watoto wao, mafunzo kwa wazazi kwa watoto wao. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kwanza kukaa na watoto uzuri. Kaa na watoto wako vizuri. Tunafuata tarbia ya za bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile watoto wana akhlaki ambayo kwamba ni nyingi, ambayo kwamba zinafaa, ama wana haki ambayo kwamba ni nyingi, ambayo kwamba wanafaa kutekelezewa kama watoto. Kwa hivyo mzazi, unajua pale nyumbani haki za mtoto wako ni gani kwanza unafaa kufanyia. Wajua, unaona wazazi wanashtukizia mtoto ameamka, mtoto amekulia akiwa hali mbaya, pengine anavuta bangi ama anafanya hivi, anashangaa mtoto wake ni nini. Ni maadili na tarbia ambapo kama mtoto amekulia. Kwa hivyo kama wazazi, sisi ni jukumu letu kubwa kujua haki za watoto wetu, kwa nini zinazofaa kufanyiwa. Naam, jambo la kwanza, haki ya mzazi kwa mtoto wake, anafaa elimu. Elimu ni kitu muhimu sana kwa mtoto wako kimpatia. Ni manufaa ya leo na ya kesho baadaye. Elimu ya dini na dunia. Kwa sababu tukisema kwa ulimwengu wetu sasa, ufundishe mtoto wako elimu ya dini, ajue asome madrasa, atamjua Mwenyezi Mungu, atajua kila kitu. Lakini kulingana na ulimwengu wetu wa sasa, mtoto hataweza kuishi katika hii ulimwengu wetu wa sasa. Kwa hivyo ni muhimu ukifundisha mtoto wako elimu ya dini na elimu ya nini? Ya dunia. Ndio mtoto aweze kujisaidia na aweze kukulia katika maadili ambayo kwamba kwa nini? Yako mema. Vile vile ukishampa mtoto wako maadili nini, haki yake ya kusoma, itakuwa umemsaidia katika nini? Katika jamii. Vile vile mtoto wako ana haki ya nini? Ya mazungumzo. Mtoto wako mpe nafasi afanye nini? Ajieleze. Mpe nafasi mtoto wako, toka kazini, tenga wakati na mtoto wako, ujue ana shida gani, ajieleze. Manake utagundua wazazi wetu sahihi, utapata wazazi, mzazi kwanza anatoka asubuhi saa 11, akirudi ni saa 2 ama saa 3 usiku. Mzazi hajui mtoto wake amekula nini, amekunywa nini, ameshinda vipi, hajui maadili ya mtoto wake. Wale yule mtoto pia atakumwambia, mimi wajua nina kazi ofisini, acha mimi nimalize sijui kutype sijui nini, alafu nitakukaa na kusikize. Yule mtoto, yale maneno alikuwa atakwambia, pengine ni jambo la maana, ungemsikiza lingekufanya nini? Lingekuwa manufaa kwako wewe. Tutengeni muda na watoto wetu. Tutengeni wakati na watoto wetu. Tujaribu, unatenga wakati wako ukiangalia nini? Ukijua mtoto wangu sahihi, leo Jumamosi ama leo Jumapili, wacha nikae na watoto wangu nifanya nini? Niwapatie tarbia iliyo nzuri. Vile vile wafunze watoto wako akhlaq. Akhlaq ndio kitu ambacho kwamba ulimwengu wetu wa sasa kama sahihi tumenyimwa. Watoto wa siku hizi hawana akhlaq. Hawana tarbia, hawana tuseme akhlaq, hawana tabia.
watoto siku hizi mtoto anaingia kwenye pengine kwenye gari ama hata pengine aingie kwenye mkutano apate watu wamekaa sitting watu wazima haezi salimia. Utapata mtu amepita akisema mambo ndio habari ya siku hizi ambako watu wanajua. Ama saseni, ama kama saseni yamaanisha nini kwanza? Haina maana. Kwa hivyo unafaa kulea watoto wako katika tarbia ambayo kwamba iko nini? Iko sawa. Ulea watoto katika malezi ambayo kwamba yako mazuri. Fundisha mtoto wako maadili ambapo akikuta mtu mzima anajua mtu mzima anasalimiwa vipi, anajua akipata watu mahali wamekaa mtu ambaye kama amemshinda umri anafaa kukaa naye vipi. Ndio baadaye hawa watoto wetu waweze kuja kutuangalia sisi, mida inaenda, wakati unaenda. Hatuna nyakati siku hizi. Jisaa siku hizi linaisha kama nukta. Unashangaa jisaa lizima limeisha. Huu ndio wakati wa kukaa na watoto wetu kuwalea malezi ambayo kwamba ni bora. Kitu muhimu sana ambapo kama nimezungumza muda. Muda ni kitu muhimu sana kwa wazazi wazazi kutenga kwa watoto wao. Wazazi wa siku hizi si kama wa zamani. Unaona wazazi wa zamani mama alikuwa akiambiwa akae ndani ya nyumba, ataenda alime, afanye kazi kadhaa, atabaki ndani ya nyumba akiangalia familia. Lakini siku hizi unapata mama anaenda kazini, baba anaenda kazini, watoto nao wanaenda shule asubuhi saa 11. Mtoto akienda saa 11 ile akirudi ni saa 12. Mama hajarudi kutoka kazini, anaingia saa 2 za usiku. Unashtukizia mtoto wako alianza kunywa pombe. Unashtukizia mtoto wako aliambua alichoma shule. Unashangaa mtoto wangu mimi Salim wangu, nini ya Muhammad wangu hapana, haizi fanya hivyo. Mtoto wangu ana tabia nzuri, unamkania mwa mtoto wako. Ambapo kwamba ni tabia ambapo kwamba wazazi wanafaa kufanya nini? Kuilea sahihi kwa watoto wako. Waswahili wana msemo ambapo kwamba wanasema mninio itwa nini mti uninio unyoosho ungali nini ungali mbichi, kwa sababu ule mti ukiwacha bado umejikunja uko hivi, ukishakuwa mkubwa hauwezi jaribu kunyoosha na ukanyooka, utakushinda. Utasema mtoto wangu mtoto anashindikana. Hajashindikana, ni mzazi kukosa yale maadili ya tangu utotoni kwa ule mtoto kumlea katika maadili yaliyo sawa. Kitu ambacho kama ni muhimu sahihi, kitu kingine ambacho kama ni haki kwa mtoto, mfunze dini. Dini ambayo kama itamfunza swala, itamfunza kujua kumcha Mwenyezi Mungu, atajua kila kitu. Watoto majumba siku hizi, mal asaf shadid, utapata majumba mingi zaidi siku hizi watoto hawaswali. Acha mtoto, hata we mzazi, utaambiaje mtoto wako nenda ukaswali? Pengine ustadhi madrasa amengangana ama ustadha madrasa amengangana kumfunza yule mtoto kuhusu swala, ikama, adhini, lakini akifika nyumbani babake mwenyewe haswali. Mamake mwenyewe haswali. Unatarajia yule mtoto ataswali vipi? Unatarajia yule mtoto awe na maadili gani kama wewe mzazi wake mwenyewe hauna maadili? Tarbia nyingi za watoto zatoka kwa wazazi wao. Tarbia nyingi mtoto anachukua kwa mzazi wake. Ukiona mtoto ana matusi mdomoni ama ana maneno machafu mdomoni, jua yametoka katika ile familia. Ndani ya ile nyumba ni mtu mmoja, mama ama baba ama nani mmoja wao ndo ana hiyo nini tabia ya matusi. Kwa hivyo kama wazazi ni jukumu letu sisi kujaribu kuweka juhudi, unajinyima wewe ndio ili umfanye nini? Umsaidie mtoto wako akulie katika malezi mazuri. Watoto wengi sasa hivi wameshindikana. Hizi mashule kuchomwa, watoto kuvuta bangi, unapata mtoto mdogo ameanza kula utapata watoto wadogo ameanza kula itwa nini hizi? Maunga. Kwa hivyo migoka imeenea kila mahali. Kwa hivyo mtoto wako ni wewe mwenyewe ulivyo. Huna time. Utajuaje kama mtoto wako ameanza kula mgoka? Hauwezi jua. Utajuaje mtoto wako ameingia katika mihadarati? Hauwezi jua. Utajuaje mtoto wako haswali? Hauwezi jua. Kwa sababu hauna muda na mtoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kukaa na watoto. Alikuwa akipenda sana kukaa na Hassan na Hussein. Akicheza nao, akiwaelimisha. Hivyo ndo mzazi katika familia anafaa kukaa. Si kila time mtoto akija karibia unamwambia songea. Mimi niko na spina nini? Mimi niko na nini? Maadili ya watoto yanatoka kwa wazazi wao. Unapata mtoto mimi nilijuzi nilikuwa side za Mombasa huko.
nikapata nilisikitika sana, ambapo lakini si jambo ni masikitiko kwa sababu ya nini? Unapata mzazi, mtoto anatukana mzazi wake mbele za hadharani ya watu. Ni jambo kama la kusikitisha katika hii jamii yetu sasa. Unaona pia juzi kuna kisa mboka kilitokea, mtoto akamchinja nini? Akamchinja babake. Nini? Maadili. Kaa karibu na mtoto wako. Jaribu kumuangalia mtoto wako, ana rafiki yake ni nani? Anaenda wapi? Time yake ni gani? Ameenda msikitini? Jaribu kukaa na ukitime ule wakati wa mtoto wako anafanya nini. Unapata mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni anashika simu. Mtoto kuanzia alfajiri akiamka Jumamosi pengine anakwenda madrasa mpaka saa 7, akirudi yeye mtoto ni simu. Mtoto hajui kuosha vyombo. Mtoto hajui kupika. Msichana yule ambaye kwamba uko naye pale ndani ya nyumba hata kufagia hajui. Alafu mtu wewe baadaye ushakuja kuwa mtu mzima, umezeeka, unatarajia yule mtu akuoshe vyombo. Atakuoshea vipi ambaye kwamba wewe kama ni mzazi ulipokuwa na nguvu zako, ulipokuwa na afya yako, hukumuelimisha yule mtu kuosha vyombo. Hukumfunza yule mtoto kuhusu nini? Kuheshimu wazazi. Hukumfunza yule mtoto kuhusu kuheshimu watu wakubwa, kuishi na watu vizuri. Kwa sababu utaangalia sasa hivi kuna watoto ambao kama wengine waheshimu wazazi wao, lakini akapata mtu mwingine nje mtu mzima haezi muheshimu. Yeye anajua kumheshimu mamake peke yake. Lakini kumheshimu mtu mzima ambao kama ni mwingine amempata barabarani, pengine amebeba mzigo kwenye mgongo, aseme hao ni mtu mzima rika la mamangu. Huu ni sawa na mamangu. Wacha nimbebee huu mzigo. Haezi fanya. La hasha. Atasema, kwani hana watoto wake? Hana nini? Hapana. Mlee mtoto wako ajue kila mtu ambaye kamba alomzidi umri anafaa kumheshimu. Zamani watu walikuwa ukiona mtu mzima barabarani amebeba mzigo utambebea paka nyumbani kwake. Uende umweke. Ukiona mtu mzima yavuka barabara utaenda umsaidie kuvuka. Ukiona kipofu yuko kwenye barabara hajui kuvuka, haezi vuka, unasimamisha magari unamsaidia kuvuka. Lakini siku hizo utapata msichana na earphone na simu, mtu kipofu yajaribu kuvuka barabara haoni kuna shimo, hakuna mtu ambaye kama atamsaidia. Tunaelekea wapi? Ni masulia. Kullukum ra'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Na kila mtu ataulizwa kuhusu nini? Kila mtu ni mchungaji. Wewe hapa sahihi mtoto wako haswali, waona ni furaha kwako pengine yasikiza muziki asubuhi, yafanya hivi, yavuta bangi, yala hivi, waona ni sawa. Lakini ni masulia yule mtoto kwako wewe siku ya kiyama. Utaenda ulizwa kila jambo yule mtoto alikuwa akifanya. Kwa nini alikuwa haswali? Yule mtu atasema kwa sababu babangu hakunifunza kuswali. Kwa nini hamjui Mungu? Kwa sababu babangu alikataa kunipeleka madrasa. Wewe ndio utajibu wa maswali. Kwa hivyo wazazi, tujaribuni kuwa makini sana na hawa watoto wetu. Tutawapenda, utawapenda, mapenzi kwa mtoto ni kwa wazazi ni kitu muhimu sana. Mzazi ana rahma, ana rehema. Lakini jaribu ile mtoto wako ambao kwamba wamlea pale uwe na ile unamcontrol. Jaribu kumweka katika njia ambayo kwamba iko sawa. Jaribu kuangalia wale marafiki wanaotembea na watoto mtoto wako. Je, hawa wako sawa kutembea na mtoto wangu? Je, nyumba huu jirani ambaye kwamba mtoto wangu anapenda sana kwenda kukaa kwenye hii nyumba akifika saa 1? Je, huu jirani ambaye kwamba anakaa naye mtoto wangu ni sawa aende akakae huko? Anafanya nini? Wanazungumza nini? Ndio ili upate kujua movement zote za mtoto wako. Wewe wataka mtoto wako awe ustadhi, wataka mtoto wako pengine aje akikulia awe ustadha, wataka mtoto wako akikulia akishakuwa mtu mzima aje akuheshimu kama mamake wewe. Wataka mtoto wako akishakuwa mkubwa aje akuangalie vizuri kama babake pengine wewe. Ama wataka mtoto wako akiwa mtu mzima awe anafanya nini? Anakuangalia vizuri. Kwa nini sahihi mtoto wako ni mdogo? Ama kwa nini sahihi kijana wako ni mdogo? Usimweke katika njia ambayo kwamba iko sawa. Usijaribu wewe mwenyewe useme ameenda madrasa, maustadhi siku hizi hawajua wazungu wafundisha sijui nini, hawafundishi. Hapana, usimwachie jukumu lote ustadhi, ama usimwachie jukumu lote ustadha. Yule ustadha anafanya kadri ya uwezo wake. Anatarajia support kwako wewe mwalimu, kwako wewe mzazi, ndio fanya nini? Ili uweze kusaidiana kumuongoza mwanae. Unapata wazazi wengi siku hizi wana tabia ya kukania mtoto wako, unamkania.
usikwanza hii tabia ya wazazi kukania ndio kuharibu mtoto. Kwa hivyo wazazi sisi tuna jukumu kubwa sana, tuna masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wa wazazi wetu, kuhusu majumba yetu. Kwa hivyo tuweni makini sana na hawa watoto wetu ili tupate kujua wanaoyafanya ndo ili baadaye mustakbali wao, maisha yao yawe katika mwelekeo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wanamjua mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina mengi kwa leo. Mimi wako Ustadha Sofia Abdallah wa ila huna antahi wa akul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuelimika na kile ambacho Ustadha ametuandalia leo biithnillahi ta'ala. Bila kupoteza muda, tuchukue fursa kuingia katika madrasa ili tuelimike na kile ambacho wamejifunza watoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Maimuna Yusuf. Niko katika madrasa Tunurul Islam. Kwa hapa mbeleni kwa somea suratul mutaffifin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha ktalu ala nasi yastawfun wa idha qaluhum aw wazanuhum yaqsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li'aminun azim yawma yaqumun nasu li rabbil alamin kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينٌ كِتَابٌ مَرْقُومٌ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ الَّذِينَ يُكَذِّبُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ وَهَذَا السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ. Kilicho na mwanzo lazima kina mwisho, na mimi basi sina budi ila kuondoka mpaka wiki ijayo inshallah. Lakini kumbuka, tuweza kuwasiliana katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @ukumbi wa Kiislamu Channel 1. Mimi wako Abdulrazak Inguti anakuaga mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.